Kwa upande yangu, I want to assure each and every of the candidates who will be running in Murang'a County that you not hear any negative ads from me ama matusi kwa watu wangu. Iyo tumekubaliana, sisi hakuna vitu kama ya matusi tutakuwa tunafanya. Sisi ni kuuza sera zetu, sisi ni kuongea na Wanjiku, na mimi najua hiyo ndio Wanjiku wanapenda wa ground. Kwa hivyo siku ya leo ilikuwa tu ya declaration, tushamaliza hiyo declaration. Najua watu wa kaunti ya Murang'a wanauliza mimi miaka 4 nilikuwa wapi. Ni vizuri pengine nimwambie miaka 4 pahali nilikuwa, kwa sababu sio baya kusema ukweli. Miaka 4 wakati tulimaliza uchaguzi wa 2017, mimi na unyenyekevu wangu niliona ni mzuri kwanza nipatie yule aliyechaguliwa gavana Mwangi Iria nafasi afanye kazi yake. Na nafasi ya miaka 4 inatosha. Hamjahi kusikia mimi nikiongea mambo yake ama nikipigana huku kisiasa. Nilisema mimi siasa miaka 4 nimefunga. Na nimefunga ndio nipatie gavana Mwangi Iria kazi ya afanye, kwa sababu kazi yake inasaidia Wanjiku. Ya pili, nikasema ya kwamba Rais Uhuru Kenyatta pia alituambia wakati wa siasa haijafika. Tufanye kazi kwanza, siasa tufanye baadaye. Mimi niliamuri, nili decide kufanya kwa kicha hiyo tumiabiwa, nimefanya. Nikasalimu hiyo amri na nikasema mimi mwenyewe sitaanza vitu yote ya campaign mpaka mwaka wa mwisho. Hata saa hii ni kujipanga, sijaanza campaign. Campaign ni mwaka wa mwisho tutaanza. Lakini sasa safari ya kesho upangwa leo, ndio tunapanga sasa vile tutaanza huko mwezi wa 8, mwezi wa 9, ndio sasa tuende full throttle mpaka mwisho.